Joseph, game imeisha 2-2. Unachukuliaje mchezo wa leo? Hii game ilikuwa ngumu kidogo, lakini vijana wa nyumbani wamejaribu kucheza babangu. Labda wamejaribu kucheza, maybe ni kwa sababu unawekea pressure. Ingekuwa FC wanataka tu ku retain namba 10, namba 8 hapo, hakungekuwa na pressure kai yote. Yenyewe tuwezi maliza namba 10, lakini kwa hakika vile ndugu yangu Rama amesema, niko na hakika tutamaliza namba 2 ama namba 3. Kwa mchezo huu, kwa mchezo huu. Form ya FC imekuwa ni draw, win kidogo, draw. Form yao haijakuwa nzuri. Hawajashikanisha wins nyingi like at 4 wins. Hawajapiga, I don't think this season wamepiga 4 consecutive wins. How do you win to number 2 na madraws? Yenyewe hata kama tumeenda madraw. Actually these are the 7th draw if I'm not wrong, eh? It is true. Lakini tuko na imani FC Leopard haitakufa. FC Leopard itaamuka. FC Leopard itasimama. FC Leopard itafikisha namba 2 kwa msimu huu. Na watu wengi walikuwa nafikiria tuende relegation. Lakini tutakufa na timu. Sisi kama fan tuko tayari kukufa na timu. Na tuta support timu. Na tutakubali chochote hata kama ni financial. Tutakubali kutoa kimu. Kama sisi ni mafan zote Kenya mzima, branch zote, tutakubali kusimamia na timu, tuwachangia, tusimame, tuhakikishe timu imesimama na tuwachangia. Sisi hatuwezi kubali timu ya nyumbani ikufe. We are die hard FC Leopard till we die. Sawa. Lexoma.